Katika michezo, klabu ya Simba imesema inataka kuondoka na alama 3 katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika siku ya Jumapili Novemba 23, licha ubora walionao wapinzani wao Petro Atletico ambao ndio wataanza nao katika kampeni ya hatua ya makundi. Akizungumza na waandishi wa habari katika uzinduzi wa tawi la Pugu Kinyamwezi, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema hata wapinzani wakiwa wagumu kiasi gani watahakikisha wanapambana kupata alama 3 zitakazowapa mwanzo mzuri katika hatua ya makundi. Na kwa nini tunataka sana mje uwanjani siku hiyo? Na inawezekana hiki ndio kipindi ambacho tunawahitaji sana ninyi mashabiki wetu kuliko kipindi kingine chochote kile, kwa sababu ya umuhimu na ugumu wa mchezo wenyewe huu. Huyu baba tunayekwenda kukutana naye siku ya Jumapili ni mpinzani mgumu kweli kweli. Hivyo ili tuweze kupata ushindi, tuweze kupata matokeo mazuri, silaha yetu namba 1 sisi wana Simba ni mashabiki wetu. Na ndio maana tunatumia nguvu kubwa na muda mwingi kuwaita mje uwanjani, kwa sababu tunajua nguvu yenu. Mkija uwanjani kwa wingi, Benjamin Mkapa ikajaa tu, yule Petro ataki asitaki atafariki Benjamin Mkapa. Kwa upande mwingine, klabu ya Simba imeweka wazi juu ya hali ya golikipa wao Musa Kamara kuwa amefanywa upasuaji na umekamilika kwa mafanikio huko nchini Morocco. Na taarifa ya awali ambayo ilitolewa na Simba ni kuwa golikipa huyo atakaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 8 hadi 10 mpaka kupona kwa majeraha hayo. Na tugeukie kimataifa, timu ya taifa ya Scotland imefuzu kushiriki michuano ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1998. Scotland wamefuzu kucheza fainali za kombe la dunia mwakani 2026 ambazo zitafanyika nchini Marekani, Canada na Mexico baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Denmark kwenye mchezo wao wa mwisho wa kundi C. Ushindi huu umefanya Scotland kumaliza wakiwa vinara wa kundi hilo wakiwa na jumla ya alama 13, Denmark nafasi ya pili wakiwa na alama 11 katika michezo 6 ya makundi waliocheza. Kwenye mfululizo wa michuano ya kufuzu kombe la dunia, kisiwa kidogo cha Curaçao cha Caribbean kimeweka rekodi ya kuwa taifa dogo zaidi kuwahi kufuzu kucheza michuano ya kombe la dunia baada ya kutoka suluhu ya 0-0 dhidi ya timu ya taifa ya Jamaica. Matokeo hayo yameifanya Curaçao kumaliza vinara wa kundi H wakiwa na alama 12 tofauti ya alama 1 na Jamaica waliomaliza nafasi ya pili. Rekodi hiyo ilikuwa inashikiliwa na Iceland ambao walifuzu fainali za 2018 wakiwa na zaidi ya watu 300,000, ikiwa na idadi kubwa zaidi kuliko Curaçao ambayo ina idadi ya watu zaidi ya 150,000 na eneo la kilomita za mraba 444. Na barani Afrika, usiku wa leo mjini Rabat nchini Morocco itafanyika hafla ya utoaji wa tuzo kwa wanamichezo waliofanya vizuri kwenye kalenda ya mashindano ya mpira wa miguu barani Afrika kwa wachezaji wanaocheza nje na ndani ya Afrika kwa msimu uliopita wa 2024-2025. Jumapili iliyopita Novemba 16, shirikisho la soka Afrika CAF ilitoa orodha majina 3 kwa kila kipengele kinachowaniwa kwenye tuzo za usiku wa leo. Kwa upande wa mchezaji bora wa jumla wanaowania tuzo hiyo ni Mohamed Salah wa timu ya taifa ya Misri na klabu ya Liverpool, Ashraf Hakimi wa PSG na taifa la Morocco, na Osimhen wa Galatasaray na timu ya taifa ya Nigeria. Na mchezaji bora wa ndani wanaowania tuzo hiyo ni Fiston Mayele wa FC Pyramids na timu ya taifa ya DRC, Mohamed Kibi wa Morocco na Pyramids, na Osama Lamlawi wa Morocco na RS Berkane. Katika kipengele cha kipa bora, tuzo hiyo inawaniwa na Munir Mohamed wa RS Berkane, Yasin Bonu wa Al Hilal na Ronwen Williams wa Mamelodi Sundowns. Wastara Msese, EATV.